R100. Unasikia mwenye anaongea? Sauti yangu nayo uwezi sikia, lakini pesa ya renti utajua hii imetoka 707. Habari ya mwaka mpya. Sasa yetu si mzuri kidogo. Kuna vile tumekaa chini na tenants wote. We have made some changes to rent. Tumefanya mabadiliko kidogo kwa rent. Nisikize tu landlord. Tumefanya mabadiliko kidogo. Kulingana na vile sisi tunataka kuishi. Unajua pesa ni yetu, nyumba ndio yako. Kwa hivyo lazima tuelewane vile tutakaa pamoja. Sasa kulingana na ile uchumi vile iko saa hii, na kuna kulingana vile tulienda December, sasa vile tulikuwa tunatarajia pesa itapaki haijapaki hivyo. Kwa hivyo tumepunguza kidogo, tumefikisha 4500 kutoka 20,000. Usikasirike, punguza hasira landlord, nitakwambia vile imekuja hiyo 4500. Na ni vile tulikuwa tunataka tu tutoe yote, kwa sababu tunajua hata wewe kuna familia landlord. Sasa kuna vitu hatuhitaji, utatoa tu. Kuna services umetupatia zenye ni unnecessary. Kama tiles kwa hii nyumba utatoa tu, tunaweza kaa bila tiles. Kwa floor unaweza toa tiles tu, nyumba ikae hivyo. Kitu ya pili utatoa landlord ni milango ya hii nyumba. Sisi tumeelewana sisi kama tenants wote, we will live in peace. Kwa hivyo hakuna acha milango ikue, na tunajuana. Kitu ingine utatoa kwa hizi nyumba ndani ni partitioning. Partitioning hakuna acha. Ndio sasa kwa nyumba tukikaa na familia, tunakaa like one big happy family. Nikilala kwa bedroom yangu naona watoto pande ile. Ndio hata wanajua msasi anatupenda. Si unaona hiyo, hizi words zako sasa utatoa. Maneno ingine ni rangi. Hakuna what is making us so happy with paint. In fact sijai tumia paint tangu nikuja hapa. So hakuna haja, unaweza toa paint kwa nyumba. Kitu ingine toa stima. Nimepiga cost ya mshumaa, nimepata niko sawa na hiyo. Hakuna acha, hizo zingine niko tu sawa. Sasa kitu ingine ya mwisho utatoa ni kitchen. Sioni acha, ninaweza pikia hata kama ni kwa kitanda. Haitatumika kwa saa hii. Landlord, notice ni ya nini? Ni vile tu tulikuwa tunaelewana. Unajua sasa hivi vitu ni ngumu landlord. Walielewana hivyo. Ni tenants walielewana landlord. Okay, basi walisema kama basi inawezekana utoe nyumba yako tukodishe shamba. Tukae kwa shamba. Pole landlord, sio hivyo. Mbona unatuma kiateka akuje kuchoma mlango yangu? Sasa akichomelea watoto wataingiaje? Landlord, ilikuwa ni kwero. Nitoke asubuhi. Okay. Sawa. Rubbish. Na nilijua siku moja nitakuja kufukuzwa hapa.